Uhari gani mtazamaji wa Myatt TV, natumaini mzima wa afya. Tarehe 2 ya mwezi wa 7 2026, ikiwa leo ni Alhamisi ambapo tunaielekea Ijumaa ya biriani, basi nikaribishe katika kipindi cha Morning Connect ambacho utaweza kufahamu taarifa zilizosheheni ndani ya kurasa za magazeti, kurasa za mbele pia na kurasa za nyuma, hususan kwa ajili ya michezo na burudani. Na mambo yamezidi kumeremeta, mambo yanazidi kuwagonga nyoyo mashabiki wa mpira katika sekta ile ya kombe la dunia. Watu wanaumia sana, ikiwemo mimi nimeumia sana, ambapo hapo jana Senegal waliweza kupoteza mabao 3-2. Ni kwamba tu Afrika nzima tumeumia, kwa baadhi ya timu za kutoka Afrika zimeweza kuondoshwa katika michuano hiyo. Sasa basi utajua kwa undani zaidi nikiwa katika gazeti nyuma ya magazeti ambayo hususan kwa ajili ya michezo, lakini hapa nianze moja kwa moja na gazeti la Mwananchi. Katika kurasa ya mbele wao unasema kwamba sababu Chauma kumng'oa Mwalimu. Anasema kwamba Hashim Rungwe aweka mambo hadharani, afichua matumizi ya fedha kupokwa madaraka yake. Kigaila abeba mikoba, atoa kauli, wadau wa siasa wafunguka. Kwa undani wa taarifa hii basi utaipata ukurasa wa 4. Na habari nyingine inasema undani kifo cha dereva wa Heche anavyoliliwa. Ili kufahamu zaidi habari hii utaipata ukurasa wa 2. Mapya sindano ya uzazi wa mpango kwa mwanaume. Hii ni story ipo katika gazeti la Mwananchi. Inasema kwamba sindano ya damu inayozuia mbegu za mwanaume kwa miaka 2. Sasa hofu inakwenda kwa wanaume waliopo. Anasema kwamba wanaume watakubali kutumia sindano hizo. Wanaume mmefikiwa sasa, uzazi wa mpango, sindano zipo pia. Na ikakando gazeti hili la Mwananchi na kamata gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa inasema msimamo wa Samia wazibeba biashara. Dr. Mwigulu asema bila hivyo dira ya taifa 2050 haitafikiwa. Anasema kwamba ni wa serikali kuhama mfumo wa udhibiti kwenda uwezeshaji. Na habari picha pia inaonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na habari nyingine inasema tutaharakisha miradi ya maendeleo, awahakikisha neema wananchi wa Mara. Huyu bwana ni Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba ambaye ameanza ziara yake kule mkoa wa Mara. Na ikakando gazeti la Tanzania Leo na kamata gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Habari kubwa kabisa inasema Zungu bunge sio dhaifu, asema mijadala iko huru kwa wabunge wa vyama vyote, aeleza namna wapinzani wanavyopewa nafasi sawa licha ya uchache wao, aeleza mkakati kuelekea historia miaka 100 ya bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Soma zaidi katika ukurasa wa 3 mwa gazeti hili la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Habari nyingine pia inasema Rais Samia awataka viongozi kutafsiri vipaumbele, asema dhamana walizopewa ni zaidi ya vyeo, ataka matokeo yanayoonekana kwa wananchi. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 3. Nyingine inasema katiba na sheria yataka sheria ziendane na dira ya 2050 na teknolojia. Habari hii utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Machinga. Na kamisha na habari ambayo inasema Mwigulu ahidi serikali itaharakisha utekelezaji miradi ya maendeleo. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 4. Kando gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, na kamata gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa kabisa inasema Rais Samia, uteuzi sio mapumziko. Uteuzi sio mapumziko. Awataka viongozi aliowateua wakafanye kazi. Yaani kazi ni kazi.
ni kwamba yenye kuleta matokeo kwa Tanzania kuelekea dira ya 2050. Asema hawapaswi kufikiri baada ya uteuzi ni kupumzika. Tamko hilo limetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa viongozi hao ambao wameteuliwa, akiwemo Dr. Grace Magembe kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, ambapo ilifanyika kule Ikulu Dar es Salaam jana. Habari nyingine inasema katibu mkuu CCM Balozi AU wateta. Habari kamili utaipata ukurasa wa 3. Kizungumkuti afya ya Pacome. Basi hapa utajua ndani zaidi katika ukurasa za nyuma za magazeti. Lakini pia habari nyingine inasema Mwigulu apigilia msumari ulinzi wa amani nchini. Na ikakando gazeti hili la Uhuru, ukweli daima, na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa kabisa wanasema CWT yaanza kujisafisha, watuhumiwa wategwa. Ni kwa kuweka pembeni uongozi wa mpito, waahidi mageuzi ya mifumo ya kurejesha imani ya Mwalimu. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Rais wa Msumbiji kufungua maonyesho ya Sabasaba. Na ikiwemo huu ni mwezi wa Sabasaba na leo ni tarehe 2. Kwa bado siku chache kuelekea kuadhimisha siku ya Sabasaba. Habari nyingine inasema Samia viongozi tafsirini vipaumbele kwa vitendo, kukaa kwa muda mrefu bila shughuli ni hatari. Habari hii utaipata ukurasa wa 15 mwa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema kamati mpya kuongoza vita dhidi ya ukatili. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Na ikakando gazeti la Majira. Nadhani ndo nimehitimisha katika kurasa za mbele, basi niamie katika kurasa za nyuma, hususan kwa ajili ya michezo na burudani. Tuendelea kufuatilia Meatu TV, utapata taarifa zile ambazo za ndani za chini kabisa ambazo tumezichimbua. Basi naanza na gazeti la Mwanaspoti. Na habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti ni kwamba Okello Pacome waoga noti. Rekodi ni mechi 16, mabao 9. Huku ni upande wa Pacome, lakini rekodi ya upande wa Okello ni kwamba mechi 24, mabao 14. Ni kwamba Yanga Africans wametwaa ubingwa mara 5 mfululizo. Kwa pongezi kwa Yanga, lakini kwa upande wa Pacome ni mpepori kwa sababu alipata majeraha katika mchezo dhidi ya JKT, mchezo wa mwisho wa kutamatisha ligi. Lakini kwa sasa kutokana na taarifa ambayo aliweza kuisema msemaji wa klabu hiyo ya Yanga, Ally Kamwe, alisema kwamba operation alishafanyiwa hapo jana. Pia atakaa kwa wiki 2 kwa uangalizi wa daktari. Kwa tumwombee Mungu ataweza kurudi katika ile hali yake ya kawaida. Habari nyingine nasema mfungaji bora njiani Kariakoo. Ni nani? Basi kamata gazeti la Mwanaspoti utaweza kujua kwa undani zaidi. Lakini zawadi ya Beka Simba Sport Club, ukitaka kujua ni zawadi gani hiyo, ni kwamba Steven Beka amepewa zawadi. Basi kamata gazeti la Mwanaspoti utajua kwa undani zaidi. Na ikakando gazeti hili la Mwanaspoti na kamata gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa inasema Pacome nje wiki 6 afanyiwa upasuaji. Ni paredi la rudisha da. Paredi bwana imerudishwa da pale Msimbazi, inaenda kupigwa siku ya Jumamosi hii. Kwa Simba wachague, na msemaji wa klabu ya Yanga anasema Simba wachague wabaki da ama waenda akakutane na Jafet Kitambara kule Azam kule kisiwani Pemba, ambapo itapigwa fainali ya CRDB Federation Cup. Kwa Simba wachague wakutane na Yanga ama wakutane na Kitambara. Habari nyingine inasema Dr. Samia aipongeza Yanga kubeba ubingwa. Yamal atamani kucheza pamoja na Alvarez. Na ikakando gazeti hili la Tanzania Leo Sport
Na kamata gazeti la Wamachinga Sport, wao wanasema kwamba nahodha Yanga awashukuru mashabiki. Huyu bwana ni Bakari Nondo Mamnyeto. Yaani huyu pale Yanga yeye ni kunyanyua tu makombe, sababu ni kapteni, kwa yeye ndo kiongozi. Amewashukuru mashabiki wa Young Africans kwa kusapoti nzima kuanzia ligi inaanza mpaka kufika tamati. Karabu amaliza mkataba Simba. Ivory Coast yatolewa kombe la dunia. Kagera Sugar Majogoro kuna jambo. Kuna jambo gani hilo? Basi kamata gazeti la Machinga Sport utajua kwa undani zaidi. Lakini pia JKT Tanzania yampa pole Pacome. Pia hapo jana tulimuona Hassan ambaye alimfanyia mazambi Pacome aliweza kwenda kumuona hospitalini, lakini pia msemaji wao naye aliweza kufika, bila kumsahau bwana kocha wa Azam FC Ibenge pia naye aliweza kwenda kumjulia hali. Ndio maana tunasema play fair, be positive. Ni kama umeona amani imetumika hapa. Mchezaji ambaye alimfanyia mazambi Pacome ameweza kwenda kumuona hospitalini na kumjulia hali. Ni amani, mpira ni amani, na nimpongeze sana mchezaji huyu wa JKT Hassan, pia na msemaji wao na pia na kocha wa Azam FC pia na uongozi wa Young Africans kwenda kumjulia hali. Na kamata gazeti la Uhuru Ukweli Daima Sports, wao wanasema kizungumkuti afya ya Pacome. Wanasema Tanzania 4 kutikisa tamasha ubunifu. Habari hii utaipata ukurasa wa 17. Habari nyingine inasema Pacome aliumia katika mchezo kati ya Yanga na JKT. Ni juzi hapo. Kocha Uholanzi ajiuzuru baada ya kuondolewa katika michuano ya kombe la dunia. Kocha wa timu ya taifa ya Uholanzi huyu ni Ronald ajiuzuru wadhifa wake. Hapa ingine pia inasema paredi Yanga kila kona. Yanga wanaumiza watu roho, wapite dunia nzima wajue kwamba Yanga ni mabingwa wa nchi, mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara mara 5 mfululizo, haijawahi tokea. Na kamata gazeti la Majira, habari kubwa kabisa inasema Yanga Sport Club wabadili gia angani paredi la ubingwa. Kamwe aweka wazi hatma ya Pacome. Na habari nyingine pia inasema NBC yaahidi kuongeza uwekezaji katika soka. Na nimekamilisha katika kurasa za nyuma za magazeti. Ni kwamba nikupe tu tips kidogo, madokezo ama dondoni kwamba timu ambazo zinatoka Afrika ni kwamba Ivory Coast na DRC Congo pia na Senegal wameweza kuondoshwa katika michuano ya kombe la dunia, ambapo Ivory Coast ilitolewa na Norway, pia DRC Congo wao waliondoshwa na England, pia na Senegal hapo jana waliondoshwa na Ubelgiji. Basi ni kwamba kwa mimi nimeumia sana, ni kwamba hizi timu za Afrika kipindi cha kwanza kinakupa moyo, lakini kipindi cha pili kinavunja moyo kabisa. Basi tusubiri Algeria, basi tumpe pia support Morocco ambao tayari wao wameshafuzu katika hatua ya 16, na Algeria tumuombe dua zaidi aweze naye kuungana na Morocco kwenda kuwakilisha vizuri Afrika. Bana, niko hapa nadhaminiwa na hospitali ya Ovada ambapo ipo pale wilaya ya Chemba jijini Dodoma. Wewe ambaye upo karibu na wilaya ya Chemba, basi ukifika pale katika hospitali ya Ovada utapata huduma safi, huduma zinazostahili kwa vigezo vyote. Ni kwamba zinatoa huduma mbalimbali ikiwemo mama na mtoto, magonjwa yale ambayo yanayotumia skana, pia utapata matibabu mazuri. Basi fika pale hospitali ya Ovada utapata matibabu ya bora. Na nimekamilisha katika kusoma magazeti kurasa za mbele na kurasa za nyuma, hususan kwa ajili ya michezo na burudani. Langu jina ni Fauzia Juma, nikusii tu endelea kufuatilia Miatu TV, subscribe, like, comment na kushare. Nyuma kamera ni Kelly Mwaisoba. Bwana, leo umeshangaa, leo Fau yuko peke yake. Ni kwamba Kelly leo yupo nyuma ya kamera, leo ndo anachukua picha kali unazoziona hivyo.
na rekodi sauti inatoka vizuri, basi yeye pia ndo. Usiache kufuatilia Meatu TV katika akaunti zetu za YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Pia na usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hadi siku nyingine tena, niseme tu bye bye, nikutakie wakati mwema.